Imekuwaje leo mpaka mkapiga KU? Unajua KU anakuwa moto, imekuwaje? Anaona ile mdomo mingi bado sengine ifangi na game imeanza, unaona? Eh, kweli kweli. Sasa walianza kutupasha game imeanza. Sema sini watu hii. Lakini wao tumeonesha uzee wetu mali imefika. Safi, safi, safi. Ndio maana mnajiita youngsters eh? Ndio maana tunajiita youngsters. Sawa, kama captain next nani? Mimi ndo nawaoji. Mimi ndo assistant captain. Hebu tuambie majina. Mimi naitwa Sam. Eh, Sam. Eh, so mimi kinyaweza sema nimefurahia venye tumepatiwa chance ya kufungua game, si kama youngsters wa Goa. Nimefurahia sana na kinyaweza ambia wenye tuko nao tuendelee tu hivyo hivyo. Kila game tuko tunatokea pia zoezi. Game imekuwa ngumu ama imekuwaje? Ah, imekuwa rahisi, si ndio tulikuwa tunaona walikuwa naona kama watatuchapa juu, si youngsters basi. Tumwalemea. Kwa hivyo mwa surprise eh? Kabisa. Tuende kwa youngster mwingine hapa. Jina bro. Mimi naitwa Dadio. Dadio. Eh, jina hapo ndio. Alafu tumekuwaje leo? Tumekuwa fine. Eh. Yeah. Imeweza. Umechapa wazae. Unasikiaje? Slow but sure. Umesikiaje leo? Yeah, mimi nimesikia poa. Eh. Yeah. Haya, tuende kwa youngster mwingine hapa. Eh, jina bro. Jina ni Eleki. Eh. Jiwe. Eh. Youngster. Youngster. Imekuwaje leo? Game imekuwa poa. Eh. Tumechoka kiasi juu akajua. Eh. Sio juu ya KU. Eh. Akajua amewaka. Juu amewaka sana. Eh. Lakini all in all, hard work yetu imelipona a win. Safi. Kabisa. Jina. Kivu. Eh, unaitwa kama former captain. Kivu Jiwe. Eh. Youngsters. Game imekuwa. Game imekuwa poa. Eh. At least atuo tuko tunatishiwa but umeona imeweza. Haya, yeah. Baba yao. Ya dadi. Jiwe anaitwa Raj Jiwe. Eh, game imekuwa poa. Ndio wale jamaa walianza wakisema tutawachapa. Sikia yana walisema tunaenda kuwalima kuchimba. Ukiwa your pride comes before fall. Wageuzia tukawachapa. Safi. Safi. Acha tuende kwa huyu youngster mzee hapa. Mimi ndo captain yao. Undo youngster mzee. Kevin, captain wa wazee. Mimi tuko na sako ya wazee. I hope pia nyinyi mtafungua yenu. Youngster. Game imekuwaje bwana? Game imekuwa fiti. Yeah. Ulikuwa na expect mtashinda? Ah, mimi nimeona hiyo timu haiko. Hata nilikuwa na chuma tu. Ilikuwa tu chuma mtu wangu hapa. Kwanza na watishatisha. Eh, ni chuma wakishatishika wale kakipa maembe. Alafu ma youngster pia wameshaa. Unastua kwanza chuma ikikuja unaona hii pia ni. Kwa hivyo umefurahi kama? Ah, mimi nimefurahi. Wewe unajua wewe ndio captain wa ma-captain. Alafu sasa kwa Ochenje. Atenya Moses is the name. ATV. Game imekuwaje? Game imekuwa fiti na thank God for the victory. Hey. Then my boys wetu wenyewe wametuonyesha jiwe tuko na future and keep up the spirit, yeah. Nini unaweza waambia kitu kingine other than keep up the spirit? Waendelee na hiyo unity. Hey. Ni muhimu sana wa grow, wa bring wengine.